kubwa kila mwaka wangu. Sasa alhamdulillah rabbil alamin. Wa salatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina habibina wa adimina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, tayari alhamdulillah tumefika katika ziara ya Nabii Allah Yehuda alayhi salam katika mji ambao alizikwa Nabii Allah Yehuda alayhi salam. Na hapa sasa kuna mambo mengi sana ambao tutaweza kuyafanya. Moja ni kuoga katika mto, pili ni kuzuru ziara. Kwa hivyo sasa tuanza kujadiliana tufanye namna gani. Kwa hivyo inshallah tutaweza kuonyesha mengi katika mambo ambayo yanapatikana katika mji kama huu. Inshallah ni baada muda mfupi sana utaweza na huyu ndio Sheikh wetu Sheikh Muhammad Abdul Nur ambaye alhamdulillah amekuwa ni kiongozi mzuri kwa sisi hasa katika kutusia subra na mengi katika mambo ambayo ni mengi. Sawa. Sawa. المكان هم بيعرفون ان شاء الله صاحب الدار يدرى ما فيه صاحب الدار يدرى ما فيه نعم نعم ukiangalia kule mbali unaona kubwa juu kwenye mlima kule ile ndio kaburi ya Nabii Allah Yehuda alayhi salam pale juu kwenye kubwa nyeupe hiyo ndio kaburi ya Nabii Allah Yehuda alayhi salam imeanza pale kaburi yenyewe ni ndefu mpaka juu katika mlima inshallah. Na Mungu inshallah kila mwenye kuangalia video kama hii Mungu amlete naye pia tanaam. Sisi tuna nia nzuri na nia safi tuombea kila mmoja apate kuja inshallah. Hawa ni ngamia wa mji kama huu. Kile nikisema chake kutoka kule mtoni. Tunatoka shamba kwa nikisema na salama hapo wanasalimia. Na hapa mbele kuna kisima cha Nabii Allah Yehuda alayhi salam alipokuwa akinywa maji ya mwenyewe na jamaa zake hao watoka kuteka maji kama hayo katika kisima hapa hiki kisima cha Nabii Allah Yehuda alayhi salam kisima chake Nabii Allah Yehuda. Na hapa ni sokoni unaona vijana ki Indonesia na vijana kutoka nchi zote wananunua chakula alhamdulillah. Jamaa tayari wakakaribisha Nabii Allah Yehuda kwa kukohoa kohoa kama kusema tumekaribia. Alhamdulillah. Haraka haraka. Hapa ni mji wa Nabii Allah Yehuda alayhi salam. Kila mmoja anakuja kitu. Hizi biashara zote ni kumoka mara moja tu. Na wote naona kwa sababu ya ziara ikimalizika ndo zao. Eleze kwa Ibn Hassan. Naam, tumeshasikia. Eh? Tumeshasikia kwenye hii ya chukua. Adam. Kama kama una mtu mzima. Ni time ya kuweza kabisa. Ndio. Ni kama jambo hapa. Ndio. Ni kama wifi. Mmoja ni 5 mpaka kuondoka siku ya kuondoka. Pale juu ndio kaburi ya Nabii Allah Yehuda alayhi salam. Pale juu. Huyo ni gari ya Habib. Omar bin Habib. Inshallah. Kitake huyo. Inshallah mimi. Ah, ndio alioa kama ana watoto alioa. Inshallah jua. Inshallah. Na hapa kuna kubwa nyingine jamaa hapa chini. Lazima ina mambo hiyo kubwa. Allah sitajenga pia wa Kenya inshallah. Inshallah.
يا هذا العمر لا هذا بل الحين يا غيم صعب تقول لعب من القوة يا غيم تعال تعال ويا أخذ الحق الحين تعال يا هذا يا هذا سيد محمد سالم الثقة هو جماعة ننزل عبيب اسس حياتك و تشوك يا جماعه جماعه تشكيني وصيت انا وصيت ايه كملوا Shika hapa kidogo. Shika hapa mwenye. Shika hapa kidogo mpaka kufu. Huyu ni Simba wa Watamu na Mombasa. Amekuja kuchukua ku review na kuongeza nguvu za kumaliza mawahabi. Shika kidogo shaka. بعدين ان شاء الله
تعلمت منك شليت الدورة منك انت امبارح ها حق امي امي اه زقلت من عندي هنا حياك الله حياك بيت بيت اصبر امشي عدل من أمتى تفضل سنهون لو أن بياكي ولا مشكك ولا لي عدل بياكي عندي ولو عندي ولو شو حسن بيجي الصوفة ما